Waasi wa Houthi kutoka Yemen wanaoungwa mkono na Iran wamezishambulia meli mbili katika bahari ya Shamu na kusababisha uharibifu kwa meli ya mizigo iliyokuwa ikisafiri kuelekea bandari ya Hodeida. Amina Abubakar na taarifa zaidi. Serikali nchini Yemen imesema meli moja iliyokuwa ikielekea kusini mwa bahari ya Shamu ilishambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani inayoaminika kuwa ya waasi wa Houthi, hili likiwa ni shambulizi lao la hivi karibuni katika kampeni yao ya kushambulia meli kufuatia vita vinavyoendelea kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Waasi hao wamekuwa wakishambulia meli kadhaa kwa kutumia droni na makombora katika bahari hiyo kuanzia katikati ya mwezi Novemba kwa kile walichokielezea kwamba ni kusimama pamoja na watu wa Palestina dhidi ya vita vya Israel mjini Gaza. Msemaji wa jeshi wa kundi hilo amesema wamerusha makombora katika meli mbili ya Morning Tide na Star Nasia zilizokuwa na bendera ya visiwa vya Barbados na Marshall zinazomilikiwa na Uingereza na Marekani. Shirika la amri la usalama wa majini limesema meli iliyokuwa na bendera ya Barbados inayomilikiwa na Uingereza iliharibiwa kufuatia shambulizi hilo la angani wakati ilipokuwa ikielekea kusini mashariki mwa bahari ya Shamu. Amri imesema hakuna hata mtu mmoja aliyejeruhiwa, ikiongeza kuwa meli hiyo baadaye ilibadilisha njia na kuendelea na safari zake. Na mmiliki wa meli ya Morning Tide ya kampuni ya Uingereza pia ya Furdino amesema meli yake inaelea bila matatizo yoyote bila kutoa maelezo zaidi. Hata hivyo, kiongozi wa Wahouthi Abdul Malik Al Houthi amesema kundi lake litaendelea kushambulia iwapo Israel haitositisha vita vyake mjini Gaza. Huku hayo yakiarifiwa, Urusi na China wameishutumu Marekani wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba wanachochea mgogoro wa Mashariki ya Kati kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa makundi yanayoungwa mkono na Iran nchini Syria na Iraq. Siku ya Ijumaa, jeshi la Marekani lilishambulia maeneo kadhaa katika nchi hizo mbili kama sehemu ya majibu ya mashambulizi ya droni yaliyofanyika Januari 28 katika kambi ya kijeshi ya Marekani iliyosababisha mauaji ya wanajeshi wake watatu. Hatua hiyo imeongeza wasiwasi kuwa vita vinavyoendelea kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas vinaweza kutanuka na kuathiri kanda nzima. Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Jun Zhang amesema matendo ya Marekani bila shaka yatasababisha msururu wa kulipizia na kisasi katika kanda hiyo. Ni sauti ya Amina Abubakar. Na Uturuki leo inaomboleza vifo vya zaidi ya watu 1,053 wakiwemo marafiki, wapendwa na majirani zao walioangamia katika tetemeko kubwa kabisa la ardhi mwaka mmoja uliopita. Katika kumbukumbu ya tetemeko hilo lilopewa jina la janga la karne ambalo lilitokea kusini mwa Uturuki, serikali imeandaa msururu wa matukio ili kuwakumbuka walioathirika. Saumu Njama na ripoti kamili. Serikali ya Uturuki imeandaa matukio mbalimbali katika kumbukumbu ya kuadhimisha kile walichokiita janga la karne, kuwaenzi waliopoteza maisha kusini mwa nchi hiyo. Ni katika mji mkuu wa mkoa wa kusini wa Antakya ambapo umati wa watu ulikabiliana na polisi wakati wa maandamano hayo, huku meya wa mji huo Luftusavash akipokewa kwa nyimbo za kumtaka jiuzulu na waziri wa afya Fahrateni Koza akizomewa alipokuwa akitoa hotuba. Katikati ya ukungu ulioenea kwenye mto Orontes, watu waliimba je, kuna mtu yoyote anaweza kunisikia, wakirejelea sauti za wale waliozikwa chini ya vifu si mwaka mmoja uliopita, wakiendelea kuimba na kusema hatutasahau, hatutasamehe. Mustafa Baharadli, kijana aliyenusurika wakati wa tetemeko la Februari 6 mwaka jana, anasema biz burada kimimizi watu hapa walitelekezwa. Tuliita serikali yetu baba, lakini serikali ilituacha bila baba. Tulitelekezwa kwa siku nyingi na bado tumetelekezwa. Bado tunahuzunika, hatuwezi kusahau. Hakuna maneno sahihi ya kuelezea huzuni hii. Yani bu acının tarifi yok. Sebnem Yesil, kijana mwenye umri wa miaka 22 ambaye pia alihudhuria kumbukumbu hizo, ameikosoa serikali na wanasiasa wa upinzani nchini Uturuki akidai kuwa wamekosa heshima, kwani mwaka umepita hawakufika kuangalia hali ilivyo, lakini leo wamefika kwenye sherehe za kumbukumbu. Mkoa wa Hatay ulioko kati ya bahari ya Mediterranean na mpaka wa Syria ndio ulioathirika zaidi na tetemeko hilo la ardhi la ukubwa wa 7.5
8 katika kipimo cha Rishta. Kulingana na mamlaka inayoshughulikia majanga AFAD, karibu matetemeko 60,000 yametikisa kusini mashariki mwa Uturuki tangu matetemeko ya ardhi pacha ya Februari 6 mwaka jana yaliyosababisha vifo vya watu 59,000. Shirika la habari la serikali Anadolu limemnukuu Bulent Osman kutoka chuo kikuu cha Gazi akisema kwamba mkoa wa Karhan Maras, kitovu cha tetemeko la ardhi, umekuwa ukikabiliwa na wastani wa matetemeko 56 kwa siku tangu wakati huo. Rais Recep Tayyip Erdogan aliutembelea mji huo kukagua kazi inayofanyika ya kujenga upya na kuwapa makazi mapya maelfu ya watu waliokuwa bado wanaishi kwenye mahema na makazi ya muda.